me tell you the truth. Kuna watu siku hizi wanarudi kwa Bwana. Unakaribishwa tu ukae. Kwa maana kama Bwana akikutumia ukiwa na miaka 25 ungehubiri crusade nyingi. Ukiwa na miaka 30 ungefungua makanisa ya maana. Ukiwa na miaka 40 ungehubiri zaidi. Unarudi mliachana na Bwana ile miaka ile ya nguvu. Ulipofika 20 years mama ndio ulichomoka ukazaezae. Ukaanza kuwa mlevi. Unarudi ukiwa na miaka 60. Tuogeeni ukweli na tutumie akili kwa maana Mungu si mjika. Na Mungu hutumia akili tena ni intelligent. Nani huyu atakuita kwa huduma ukiwa na miaka 60? Do you know hata katiba ya apostoli tumepitisha? Hakuna kuordain mchungaji aliye na miaka 60 and beyond. Hata ukitaka mafuta ina gani? Hiyo ni ya kukupatia ukufe naye. Mtu wa miaka 60 kuingia kwa maji kubatiza watu ni shida. Anatoka hapo na pneumonia. Mtu wa miaka 60 akipeana meza ya Bwana anateteka mkono hivi. Mtu wa miaka 60 hana maono. You cannot tell people nina maono ya ajabu. Tutafungua makanisa 40 lini? Nani haoni? Space and time hakuna. Mungu ndiye wa milele, wewe si wa milele.